Ati nakaa nini daddy? Panty. Kwani nakaa panty? Sijui. Kwani ya boys inafaa kufanana aje? Inafaa kufanana boxer. Boxer inafanananga aje? Inafanananga. Inafikanga wapi? Kufika hapa. Na kwani si hii ya boys bado? Hii ya boys? Inakaa panty basini yangu. na hii inaitwa kadawa, inakaa panty, boxer ikae panty, hiyo tu ni boxer. Hii ni okay. Boxer? So ya boys ni boxer? Hii ni ya girls? Hii ni ya girls? Hii ni ya girls? Inakaa ya girls, but ni kadawa yangu. Ni kadawa ya? Eh. Oh, eh? Sawa basi. Unafanyi